Familia zote na ile kitu tunajua ya kwamba mambo yote ikiwa sawa tutakuja kupatia huyu bwana Kavoi Jogona Gabriel Kavoi said of mzuri ya mazishi yake matanga tutafanya vile serikali itatoa itatuaidia si kweli kwa ndasho kia gatho ile ngi tondo wana kesho wirocio maruta mwega wana ihenya adoi tura ile gukirereria gutari na ngwe maundu macio ni mweka maundu mathaka Mare hera itura litugite yo itetiguo. Ari matajo juga ditago ihenya. Da muri turi korogo na inyu hinde ya kiha na kinde ya kero itetiguo. Itetiguo deka. Ya murathime na mweke wega. Gogo ni tukua muri ucio kahora ana keito. He gari ya dikari ha. Na siju kama bwana osesi na mtafanya sema kitu. Okay. Asante sana. Kireto weka, mina tutafanya saa hii,
Tuchukue mwili. Bravo, bravo. Gracias.